Habari za leo ndugu mtazamaji unaangalia video hii. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwalimu Olenjolain, niko TAYAI single. Ni mwalimu ambaye anafundisha wanafunzi wa ngazi mbalimbali, ikiwepo ngazi ya shahada ya kwanza katika uhandisi na sayansi. Na siku ya leo napenda kukushirikisha ushuhuda wa mmoja wa wanafunzi wangu ambao nimemfundisha uso kwa uso, na baada ya ushuhuda huo utaweza kukujenga na kukuimarisha na kukupa matumaini ili uweze kuzingatia vitu mbalimbali ambavyo utakapokuwa unafundisha. Kwa mwanafunzi ambaye ninaye leo hii yuko kwenye manaka amehitimu masomo yake katika taasisi ya elimu ya Dar es Salaam. Jina lake ni Muhidini Ali. Muhidini Ali ni mwanafunzi ambaye ni mhandisi sasa. Alikuwa mwanafunzi wa uhandisi lakini sasa ni mhandisi, ila niliweza kuwa pamoja naye au niweza kumsaidia katika masomo ya hisabati ambayo ni hisabati kwa ajili ya wahandisi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuweza kumkaribisha ili aweze kushirikisha machache aliyokuwa ameyapitia, na atakueleza pia changamoto aliyokuwa amepitia kabla hajakutana na mimi, na baada ya kukutana na kuhudhuria vipindi vyangu ataelezea pia viliweza kumsaidia kwa kiasi gani mpaka siku ya leo anaitangazia ulimwengu kwamba yeye ni mhandisi halali. Karibu sana ndugu Muhidini. Asante sana. Kwa majina naitwa Muhidini Ali, kama alivyokwisha kutangulia kusema mwalimu wangu Mr. Olenjolai. Kimsingi safari haikuwa nyepesi, safari ilikuwa ngumu na tumepita katika changamoto nyingi sana. Mimi nimekuja kujiunga bachelor degree hapa DIT mwaka 2019 baada ya kumaliza diploma yangu mwaka 2008. Kwa hiyo nimekuja kujiunga degree miaka 11 baadaye. Kwa hiyo fikiria, angalia mtu aliyemaliza miaka 11 nyuma then anakuja kujoin tena degree. Kwa hiyo bila shaka atakuwa na kazi kubwa sana ya kukinoa kichwa kirudi katika state yake ya kuweza kupokea vitu sawa sawa. Kwa hiyo nilipokuwa mwaka wa kwanza, kwa kweli nilipata changamoto nyingi sana, especially kwenye somo la engineering mathematics. Kwenye engineering mathematics nilipata changamoto nyingi sana kwa sababu kichwa kilishafuta vitu vingi sana. Kwa hiyo tulipoingia tu ile first semester tulikutana na habari za limits ambayo ni calculus. Umeona? Sasa ile kidogo ilikuwa na vitu vyake, ilikuwa na changamoto nyingi sana. Ukizingatia kichwa kimeshakaa miaka 11 nyuma. Kwa kweli nilipata shida kidogo, lakini nilipata taarifa za Mr. Olenjolai kutoka kwa wanafunzi ambao wamepita mikononi mwake, na mimi nikaona nitumie hii fursa nimtumie mwalimu Olenjolai ili na mimi niweze kufanikisha malengo yangu. Kweli tulianza na calculus, of course alinisaidia, nikafanya vizuri sana kwenye mitihani yangu ya semester na nikafanikiwa kwenda mwaka unaofuata. Mwaka unaofuata akanifundisha tena advanced calculus. Kwa kweli yenyewe haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, mambo yalikuwa ni magumu, lakini namwamini Mr. Olenjolai kwa jitihada zake na kujitoa kwake. Amejitoa sana kwangu mimi na kwa wenzangu ambao nilikuwa nao. Kwa mimi hapa nipo leo natoa ushuhuda kwa niaba ya wenzangu wengine ambao hawakupata nafasi hiyo siku ya leo. Kwa hiyo alinifundisha ile advanced calculus, na baada ya hapo nilifanikiwa kuvuka, tukaingia sasa kwenye differential equation complex variables. Mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli. Mambo yalikuwa ni magumu, lakini kwa kushirikiana na mwalimu wangu alinisaidia, tukapambana, na baadaye nilipoingia kwenye mitihani yangu nilifanya vizuri sana, na nafurahi kusema kwamba katika masomo ambayo nilifaulu vizuri, mojawapo ilikuwa ni hesabu, jambo ambalo halikuwa jepesi sana. Ni kujituma kwa mimi na kujituma kwa Mr. Olenjolai. Kwa hiyo sasa, vijana wenzangu ambao mpo popote Tanzania hii au hata nje ya Tanzania hii, kila kitu kinawezekana. Msikate tamaa, jitihada, kujituma na tafuta msaada popote pale unapopatikana. Popote pale unapopatikana. Mimi niwashauri kitu kimoja kwa wale ambao mnapatikana Dar es Salaam. Mr. Olenjolai anapatikana Magomeni, pia anapatikana Dar es Salaam DIT pale, Dar es Salaam Institute of Technology. Ukifika pale taarifa zake unazipata, lakini pia anafundisha mtandaoni
Wewe ukiingia pale ukiandika tu Olenjolai utapata clips zake zote. Anafundisha kuanzia O level mpaka huku tuliko sisi huku kwenye engineering mathematics. Anafundisha topic nyingi sana. Mimi nimemfahamu Olenjolai ni pale nilipojiunga tu na bachelor degree ambayo 2019 ndio nimemfahamu Olenjolai, nikaona kwamba ana msaada kwangu mimi. Kwa hiyo kwa kweli nilipoona ana msaada sikuweza kumwachia mpaka leo hii. Mimi hapa nimevaa joho hili kama mnavyoona, mashallah, na graduate hapa na nimeshapewa degree yangu ya electrical engineering. Kwa hiyo mimi kwa nafasi ya pekee kabisa namshukuru Olenjolai na timu yake na walimu wangu wa TAYT wote kwa ujumla wao, kwa sababu haikuwa kazi rahisi. Wote kwa ujumla wao mimi nashukuru na naona Olenjolai anaweza. Usikate tamaa, nenda kwa Olenjolai kama una shida zozote za engineering, atakusaidia. Mathematics yuko vizuri, masuala ya telecommunication yuko vizuri, ukienda huko kwenye masuala ya umeme yuko vizuri. Kwa hiyo atatusaidia. Kwa ukimfuata, ukizingatia masomo yake, ukizingatia ratiba zake, atakusaidia na utafanikiwa na utafika mbali, pengine zaidi ya hapa ambapo mimi nimefika. Kwa hiyo mimi ndio shukrani zangu za dhati. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana Muhidini kwa ajili ya ushuhuda wako. Nilikuwa na maswali tu machache kwa ajili ya faida ya mtazamaji. Je, nini kilichokufanya ukatafuta msaada wa ziada wa kupata kufundishwa calculus, advanced calculus, differential equation and complex variables and probability and statistics? Ulikuwa unapitia changamoto gani ambayo huenda labda mwanafunzi anayekutazama akawa anapitia changamoto hiyo hiyo? Kwa hiyo wewe kama wewe ambaye kwamba ulitumia njia mbalimbali na ulitumia njia unayokuwa unaishuhudia leo, siku ya leo, lakini pia kuna mtu mwingine labda alikata tamaa, alitaka kuacha, kwa sababu kwa wanafunzi wangu wengi wa watu wazima walikuwa wana njia mbili, kwamba endelee na shule au aache. Sasa je, changamoto gani ambayo unakuwa unaikumbuka ambayo ilikuweka njia panda, ambayo huenda huyu anaitazama hivi sasa inamsumbua? Karibu. Asante. Kama nilivyokwisha kutangulia kwamba mimi nimemaliza diploma muda mrefu mpaka nakuja kujiunga na degree ni miaka 11 imeshapita. Kwa hiyo kichwa kilikuwa kimelala kabisa kuhusiana na habari za shuleni. Kwa hiyo sasa, na pia vile nilikuwa niko ofisini, ninatakiwa nitoke ofisini, nitoke nyumbani niende ofisini, baada ya ofisini nije nihudhurie vipindi. Kuna muda mwingine niko kwenye kipindi nahitajika ofisini, kwa hiyo inanibidi nirudi tena ofisini. Kwa hiyo nikawa nakosa vipindi mfululizo katika vipindi vya darasani. Kwa hiyo sasa kwenye hii engineering mathematics unatakiwa uende kwa series, kwa sequence. Ikitokea umekosa part fulani, part inayofuata unakuwa huielewi. Kwa hiyo sasa mimi ilifikia stage kwa kuwa nilikuwa na miss vipindi, ikawa sasa kule mbele na kuwa sielewi kwa sababu sina basic za nyuma. Kwa hiyo sasa kadri ninavyohudhuria darasani najikuta kwamba kuna vitu ambavyo nitakuwa nivijue kabla ya hivi ambavyo nafundishwa, ambavyo nilivimiss kutokana na majukumu ya kazini. Kwa hiyo sasa kimsingi ilifikia stage nilikuwa nataka kukata tamaa. Nilikuwa nataka kukata tamaa kwa sababu engineering ni mathematics. Kama huna hesabu huwezi kufanya chochote kwenye masomo mengine. Kwa hiyo nikajikuta hata masomo mengine ikawa ni changamoto. Sasa changamoto haikuwa sehemu moja tu. Ilikuwa ni masomo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji engineering mathematics. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kupata taarifa, bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Olenjolai. Mtafute huyo mtu, anaweza kukusaidia. Nikauliza anapatikana wapi? Cha kwanza kabisa nikapewa contacts zake, namba zake za simu. Kwa hiyo nilitumia zile namba za simu, nikampigia. Kweli akasema mimi kweli nina uwezo wa kuwasaidia, na sio wewe tu, kuna wengine ambao nimeshawasaidia. Kwa hiyo organize muwe watu kadhaa ili tuweze kuanzisha darasa. Kwa kweli nilifanya hivyo na darasa lilipatikana, na kweli litusaidia mpaka leo hii. Wenzangu hapa wapo, lakini mimi niko nawakilisha. Asante. Asante sana Muhidini. Mungu akubariki, nashukuru sana na karibu tena wakati mwingine. Asante sana.